haya, haya. Wangwana wa Kondele, hamjambo. Kondele, hamjambo. Amoso Ujo Durwa. Nisalimie wani nione hivi ndugu zangu watu wa Kondele. Asanteni sana. Mimi kwanza nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa Kondele. Asanteni sana. Tafadhali tunataka asanteni sana tafadhali, please. Sawa sawa, sawa sawa, wacheni mambo ya kutupa mawe, tuanze tuache kutupa mawe. Sawa sawa. Nataka niwaulize wale wana wamenunua vijana kupigana mawe, shame on them, shame on them. Tunataka Kenya moja, Kenya ya kupigana mawe, sio Kenya ambayo tunahitaji. Sawa sawa, sawa sawa. Watu wa Kondele, musikue na wasiwasi. Hawa wanaotupa mawe ni watu ambao viongozi wenye maoni duni. Kisumu hii ni Kenya, na Kisumu hii tutahakikisha kwamba tunakomboa Kisumu kutoka mambo ya mawe. Young people to throw stones. Shame on them. Tunaelewana? Tunaelewana Kisumu? Mimi nimefurahi sana kwamba watu wengi wamejitokeza Kisumu, na tumepanga mambo ya maendeleo ya hapa Kisumu. Nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! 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 Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Si tunakubaliana watu wa Kondele? Mimi nataka niwaambie vijana wa Kondele, watu wa bodaboda, mimi nimewaletea shilingi milioni mbili na nusu watu wa bodaboda kufanya biashara. Kina mama, wa hapa Kisumu, wa mama, wa mama mboga, nimewaletea vile vile shilingi milioni mbili waweze kuendesha biashara. Sawa sawa.
wale viongozi wengine wakuje wasaidie watu wa Kondele wawache mawe na wawache fujo. Tumekubaliana? Watu wa Kisumu mmenikaribisha. Hebu nione wale watu wanasema wamenikaribisha, mmenikaribisha. Basi nasema asante sana. Mimi nawatakia heri, nawatakia baraka ya Mungu. Mungu wabariki sana. Nyasaye okwedhu, kendo otiru. Asanteni sana. Thank you very much. God bless you. Raila alikuwa Rift Valley akakaribishwa, akakuwa Central akakaribishwa. Sasa hii siasa tukianza, hata sisi tukisema watu wetu Raila asiingie, hii ni siasa kweli? Lakini wananchi wenyewe wataamua. Wanaona kiongozi na wana kupisha. Tumeumia sana. Ay.